kwaeri, mechanda ya seye, ninye akero kwaeri. Aleluya, ningende gutimoka, mechanda ya seye, ninye akero kwaeri. Mechanda ya seye, ninye akero kwaeri. Mechanda ya seye, ninye akero kwaeri. Aleluya, ningende gutimoka. Mechando ya seye, ninye akero kwaeri. Mechando ya seye, ninye akero kwaeri. Aleluya, ningende gutimoka. Mechando ya seye, ninye akero kwaeri. Mechando ya seye, ninye akero kwaeri. Mechando ya seye, ninye akero kwaeri. Aleluya, ningende gutimoka. Tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Ngawa tunalia, tunajua ya kwamba haya yote wewe unayajua na ulijua siku ya leo ni siku ya kipekee ya kuaga mwenzetu Nason. Tunaombea jamii, tunaombea wote ambao ni wahusika, Mungu wafariji. Zaidi ya hapo uturehemu na utusamee dhambi zetu sote kwa jina tukufu la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Yeah.
ngawache ni wakati wa matanga, lakini tunajua ya kwamba ndugu yangu ambaye amelala sisi ndio tutakaye mfuata yeye, hata kuja kwetu sisi tutaenda mahali ambapo wameenda. Lakini kwanza ningechukua chukumu hili kuwakaribisha mjisikie ya kwamba mko nyumbani, na haya matanga ya tufundishe sisi sote ya kwamba siku moja wewe au mimi tutalala, na utakapolala utalala vipi. Kulingana na maoni yangu, ndugu yangu alipougua alienda hospitali, tukampeleka hospitali. Pale hospitali, yeyote ambaye alikuwa akienda pale kumfariji na kumpa moyo, alikuwa akiomba ya kwamba tukutane pale mbinguni. Na kwa hivyo najua ya kwamba tutakaposhinda, tutakapofufuka, tutakutana pale mbinguni. Kwa hivyo ningeomba kila mmoja wetu ambaye anasikia sauti hii ujitayarishe, uwe tayari utakapolala ulale pamoja na Yesu, yaani ulale upande wa Yesu, si upande wa Shetani. Kwa hayo machache naomba ya kwamba tuwe na wakati mzuri, wakati ambapo tunamuombeleza ndugu yangu. Asante sana bwana programa. Kwa hivyo ningechukua fursa hii tena kualika kwaya ya Victory. Kimbieni kwa wimbo. Thank you.
Tupatie fungo, tuendele mbele. Mmoja, kanisa la Kiadventista. Oh, heri la karibu. Amujambo mwote. Vile nimeambiwa nitoe fungu. Tunasoma kutoka kitabu cha Psalms, Zaburi 32, kuanzia fungu la 7 hadi 10. Kama Biblia iko karibu, unisome iko pale. Okay, iko. Tusikie ya kwamba Mungu ndiye anachua mambo yetu sababu ni muumba wetu. Zaburi 32, fungu la 7 hadi 10. Wanturiye anseni sasa aya ntansa aya nayo bwebiso bwane nonde ndete korwa aseme chando wewe ndio wewe Mungu ndio ngome yangu unanichunga kutoka taabu nimbe nomogoko na umuchengo ekiagera wanturiye nitakuwa na furaha kwa vile umeni okoa Ninkuoro kererie na gokora asenchira ebwenerete kogenda Nitakuonyesha nchia ile nzuri utafuata Ningosemie na amaiso ane na kuligererie Macho yango yatakuangalia mahali popote pale asa wakati huu tuko hapa anajua wakati acha kabla chaumba nchi na dunia mzima Alikuwa siku ya leo tutakuwa hapa kwa ajili ya mwenzetu Mzee Mireri vile ameaga dunia. Kwa hivyo Mungu kila kitu anakijua. Sababu yeye ni muumba wetu. Hata wakia hapo. Kwa hivyo Mungu awabariki na huyu Mzee Mireri alikuwa kwa kanisa. Tuseme alianguka tena kaacha kaanza ite tu Ati kifo chake, alikuwa mshirika wa Nyamusi Seventh-day Adventist. Kwa hivyo, vile alilala, Mungu ndio anajua. Asanteni. Pia mono Malaysia,
Kanisa la PAG. PAG. Anybody from PAG among us ourselves? Nani amefika? Imu ikile kwa kanisa ya PAG. Karibu. Bwana asifiwe. Kwa wala ambao tuko ai, tunaweza kumshukuru Mungu. Sio eti wale ambao wamekwisha lala, eti walikuwa wapaya. Watu wote ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kitabu cha Isaya, wala ambao tunapitia kitabu cha Isaya, nabii Isaya ni nabii sita ni nabii Isaya ana tabiri ya kusema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Nadhani hiyo Biblia tumeisoma sana. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Inga omuntu oyo niga menyete niga ichene mechande menge. Igato mo semeri omonine na hatu baifingo bogu mobo igato menyete no huye keregeke. Yasa iti abare miya bantua minto vomo chogu o usuma ina. Yasa abagitere to endreko lendo kwege na nagotirina ase chira chia ipotambe. Gato rarare turare katika Kristo Yesu tukicho ya kwamba ufufuo tutaupata ikiwa tutamwamini Kristo Yesu. Mimi naitwa Steven Ogendi, ni samasi kutoka kanisa letu ya Kiabora BH. Mungu awabariki watu wote ambao mmekuja mara hapa. Naambiwa watafika sunshine, kimbia kwa wimbo moja, alafu baada ya hao nataka kuona mmoja kutoka Free Pentecost kama hako. Nataka kuona mwingine kutoka Antioch kama hako. Kama wako tutakatia hapa alafu tuende sehemu nyingine. Mimi si mwangalifu mbele zako Bwana, siku kwa siku mimi na tena dhambi. Mimi ni mdhaifu mnyonge Bwana, na umani yote maisha ni mwangu. Furaha kubwa siku hiyo ya Bwana, haleluya amina. Tukingia jijini ole wenye dhambi, wakiomboleza na kusaga meno milele.
Ni Bernard Mchira Yasimi, naomba kwamba barikiwe na wimbo kutoka kanisa la ELCK, na wimbo ni kutoka kitabu cha Yohana mlango wa 11 mstari wa kwanza kuendelea, mahali ambapo tutamuona Yesu akidhihirisha wazi kwamba yeye ndiye mweza wa mauti wa rafiki yake Lazaro. Naisi kiroto gosoma Yohana iko minemo ni otote vya twenzi kwa kwa Lazaro. Naisi kiroto gosoma Yohana iko minemo ni otote vya twenzi kwa kwa Lazaro. Marita na Mariamu wakanyore mechando aso kwa kwa Lazaro mumuromwao. Marita na Mariamu wakanyore mechando aso kwa kwa Lazaro mumuromwao. Chego inyora una wancha ine amono mone ne yeso ache kumutunya kero marita monyora akairano gochenga okomo tega mariamu omone ne gochare
marita che kuinyora una bancha idea mono mone ne yeso agacha kumutunya era marita monyora akayano yochenga oko modeli ya mariamu mone ne kuchari Onena ashe korora, maitana mariamu, amone amate yabo, akarora magombo, era ke yeri amariga, uku waburia, kainu mayubigiti, umubiru rasaro. Onena ashe korora, maitana mariamu, amone amate yabo, akarora magombo, era que yeye mariga, oko aburia, kainu ayubigiti, umubiru rasaro. Omone na kayo sabira, rasara kabuka, wanta wangiva kaboka, kia petania. Omone na kayo sabira, rasara kabuka, wanta wangiva kaboka, kia petania. Tota que tengo soa, tengo pindikia bairi, apa ndio tunataka kusema. Kuna wale marelatives ambao ni wa jamii hii ya Mitieka, wakati ni wenu, lakini kabla hawajaingia, kwa sababu tuko na wageni wametoka mbali au wametoka Homa Bay, ningependa kuwapatia fursa hii kwa sababu wanataka kutoka, wengine ni walimu na unajua hali ya shule vile inakaa, na wakati huu walimu wanatakikana shule. Kwa hivyo lile kundi nzima ningependa wasimame wote mahali walipo, wale watu wametoka Homa Bay, Homa Bay County, ambao wamekuja kwa ajili ya Mwalimu Daud ambaye yako Homa Bay County. Kujeni mbele, kujeni mbele mpate picha, ndio mmoja wenu atatoa tu jambo alafu tumalize. Wote waingie, na David ingieni hapa na jamii yako, David na jamii yake, kwa sababu hao ni marafiki wake, waingie hapa. Tunaenda haraka njia hiyo tu. Hakuna tena staili nyingine, tutaanza hiyo tu. Wale wote wanahusika na hao wageni wametoka Homa Bay, jiunge na wao mpate picha. Waje representative wao mmoja atoe jambo. Kwa kanisa ambayo inaendeza majishi ya leo, kwa mama ambaye amepoteza mzee, kwa rafiki yangu na rafiki wetu David ambaye tunafanya naye kule Homa Bay, na watoto wake na jamii wake wote, ningependa kuchukua fursa huu kusema pole. Sisi tunafanya na David. Mulitupatia David, mtu mzuri. David, wakati tulisikia ya kwamba umempoteza baba yako, tulishikwa na huzuni kuu. Kwa wale ambao wanasimama hapa mbele, hawa ni walimu wakuu katika Rachuonyo, wilaya ya Rachuonyo East, ambayo inapatikana kule Homa Bay. Tuko na viongozi ya walimu, mimi mwenye ninaongea, mimi ndio mwenyekiti, niko na karani yangu ambaye ningependa apungue mkono, niko na mwekazina ambaye ningependa pia apungue mkono, na wale wengine ni viongozi. Walimu wakuu wako hapa. Kwa hivyo ningeomba sisi zote tupungue mkono juu, wacha ningojee wale walimu wanakuja. David ni mtu mzuri. David, asante sana kwa kuwa mtu mzuri. Mwalimu shupavu
mwalimu ambaye anapenda kazi yake, huyo ni David. David, asante. Sasa ningeomba nyinyi nyote tupungue mkono juu ili tuseme pole kwa hii jamii. Ningeomba tu kidogo, tuko hapa na mkubwa wetu ambaye asimamia masomo ya wale wadogo, director wa early childhood education. Mama Pendo, tafadhali usonge hapa karibu useme jambo. Karibu mkubwa. Asante sana na wasalimu, Mungu yu mwema siku zote. Asante sana. Pole sana Brother David, na tumeongea na kwa familia na jamii pia tunatuma rambirambi zetu. Mungu awalinde kwa wakati huu mgumu, na wote ambao wamefika hapa kusaidia jamii na marafiki, tunawaombea mema, mkirudi msafiri salama kwa jina la Yesu. Amen. Ninajua mkubwa wa David amechelewa kidogo, lakini yeye ni msichana wa hapa kwenu. David, sasa yeye utapatia nafasi kama dada yako, kwa vile unamjua vizuri. Asanteni sana kwa kutupatia nafasi, na Mungu azidi kusaidia hii familia. Asanteni sana. Thank you. Kwa sababu nimeona ya kwamba walimu wamefika, na hii jamii iko na walimu wengi. Ikiwa kuna walimu ambao wametoka shule ziko karibu hapa, ama mahali wa ndugu zetu wa hapa wanafundisha, wote na waomba karibu. Wasafiri wa mbinguni na wasalimia, mjambo, hata kama tuko kwa shida, mjambo. Mungu asifiwe. Tunasema pole. Kwa majina ni Daktari Densford Maendo, nyumbani ni Gekonge, na mimi ni mwalimu katika chuo kikuu chetu cha Kisii. So najukua hii furiza kuwakilisha walimu. Nilisema ni walimu hata kama unafunza primary, secondary, university, sisi wote tunajulikana kama walimu. So David ni rafiki yangu, tumejuana kwa muda, na nimeona ni vizuri nilete rambirambi zangu, niseme pole kwa familia kwa kumpoteza baba msasi mwenye alikuwa ni mzuri kwa familia. Ukuni ya kanto wa kege sege juna hende ntuku na tura wara intu anje tako kuwa lera bintu bintu bika ika ege nite kama wantu wa bintu da wa tepe ubura ibu achireka kerubu achireka ubura ibu ekaunti nko basa kana teka toko gitere na wanyo buna ba keira ntonyo ole tikende aro kuko sale dankoro onko iyo kuko sale danko iyo. Era kini lende toko sabamba nene na bintu mpira aero na mura nyore na nima bitu wa nyore lekende. Na nubu raibu ya uoti mpubu wa toko kono. Lakini lende kuna usabotora mba nene na tigato konye. Na nekiri bintu biko bakuwa. Bia baku bujeke rawa ama antubo spanyo. Bia mano na hali kenya sabe na ini. Bia mano. Na mimi na leta randirabu zangu kwa familia. Nimetoka Kisii South. Na uambia mema. Mungu awafariji. Mimi ni rafiki ya David. Thank you. Mbia mama ekwaya.
Next, Spora. Spora kama wamefika, kucheni tafadhali. Na watoto wake wote, wale ambao wamekuja kwa ajili ya Spora, tafadhali kimbieni hapa. Mahu, waachie. Bia mono, kai. Sukakota katia maa kwe wita. Kato kwe wita isitani, mkakete kwa yeria ya ikamu ya wekile kurumaya kakaronda ete kwa pasta monyoro, akwa aneri imana kwa niyaba ye urubwe. Na hindi na utoko tewa ngora sana, kwa usiri denu musani one, na hindi na umuhiri kwa etra ase Joseph Kaba, unwa meta ase Nkei. Sego tuwa tewa ngora sana, mwana netika abe senia senia family yonsi. Sana. Ikamu kwa wimbo mbio, tujipanga haraka ikamu, baada ya ikamu, pasta ataingia kwa fungu, tuende utaratibu huo. Oh,
Basi, na asante sana kwa ajili ya kwaya. Nataka kuambia kama mnakuja kama kwaya, umesikia nimesema kwaya fulani ifuate. Mnaingia mapema kama mko na chombo cha kuimba, mweke hapa tayari. Ndio tusipoteze wakati. Fursa hii naipatia pasta kwa ajili ya fungu, baadaye nitawaambia tutaelekea wapi. Tuvumiliane kidogo, nimeona Mr. Nyamwanda na the chairman karibu. Na wengine, neutral point manager nimemuona, nasema na yeye karibu na wale wengine ambao wame. Wabenzi wa Bwana hamjambo. Bwana asifiwe. Ningependa kuchukua fursa hii kwanza nitoe pole zangu kwa familia ya mzee Mireri, mama Wilkista pamoja na watoto wako na wachukuu wakati wa msiba. Mnapoomboleza mjue ya kwamba Mungu yupo karibu nanyi, anataweza kuwapa faraja, nguvu na matumaini tunapolia kifo cha mzee baba na babu. Kwa majina vile mlisikia ni Pastor Richa, nilikuwa huko miaka kama 5-6 imeisha, na huyu mzee ni mmoja wa wazee ambao walikuwa marafiki sana pamoja na watoto wake. Kwa hivyo the minor family, pole sana, na kijiji nzima pole, kwa sababu mmempoteza mzee wa maana sana katika kijiji na katika familia ya the late minor and the late mama Lois. Nimeambiwa nisome fungu katika kitabu cha Midhali. Midhali sura ni ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Ningependa nisome kwa kikisi alafu nasoma kwa Kiswahili baadaye. Nasema hivi: Umwanone to baisa kuba moro kereriwane kurende tige ngoro yao ebuate amachikane ayonagere omenya motuka mange nae miake menge nae ndoge nderra koba no morembe to tigobuya nae kene birwa sore obibisa serigo tiria obisiba serigo tiriao na obirike asengoro yao igo nariora anyoro guancherua na okomanya okuya asobo sibanya sa na asemwanya bantu ose emelio monene ne ngoro yao yonsi to baisa gose emelio komanya kuao orengererio monene omoro kiasi chinjira chiao chonsi nere naronge yoboeto guao to baisa wea koro mongaini ase okorra kuao omonyene omoiro komonene na guwe ataname koru ase amabe. Familia, wakati mnapoomboleza najua mko na maswali jungu nzima bila majibu ya kwamba kwa nini mzee aliaga wakati alikuwa anahitajika sana. Lakini ningependa kuambia ya kwamba wakati Mungu ameruhusu jambo fulani litendeke katika uso wa dunia, yeye ndiye anayejua mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Kwa hivyo hata ingawa inakuwa ngumu kukubali, inatulazimisha ya kwamba lazima tukubali ili tuweze kutumainia Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Sasa familia, wakati mmebaki, wewe unakoma msemio ino tayo e Biblia ile yote inyoriga omo seminare yete mwanya bantu na msemio hiyo Yesu Kristo niasae ama nomo ikoma chenu na kia kora tu atariwa seke fungeke ya kwamba mwanangu usisahau sheria yangu
amoro que le diarmo oro que retuve una familia. Abano varía la tanga ni haber mada Alice, David, no abande. Amoro que le diarmo tata, amoro que retie. Amoro que le diarmo lleva. Naende, oye, ahora como está, amoro que le diarmo. Y familia ainge fika mahali ambapo imefika. Na tumekumbusha ya kwamba tunapokumbuka hayo hizo sheria tusishike kwa dhati, maana zitatuongezea wingi wa siku na miaka na uzima na amani. Haleluya. Mataba ntungura atele mbali muna na kii echoke. Ono nyumo waka mireli ochoye tenyo mba ya mbono uta kwa yechoke la seri ikondo. Ege ntukio kakira wa konye kiba mentera matuko ni kushika sheria za Mwenyezi Mungu, ni kuenda katika mapito ya Mwenyezi Mungu, ni kuenda na kuishi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Eke rumura akore moigo liorie miaka yeino na eme enteka asubu iku mwense. Eki ara igawe yate amuna na kii mwenyore emiaka na eme enteke mwenyore no morembe obuya nevisi ya matukonsi yobu magweino. Kifungo kia latana yoke yate amuna mutumainie Bwana kwa moyo wenu wote, wala musitegemee akili zenu na uchuaji wenu. Wajua mara nyingi unapojua jambo fulani unasema ah, sinajua hili, hata ngawa baba hayupo mimi najua, lakini usitegemee kujua kwako, bali utumainie na kumtegemea Mwenyezi Mungu, naye atanyosha mapito yenu. Fungu la sita inasema katika njia zenu zote mukiri yeye, naye atanyosha mapito yenu. Fungu la mwisho, usiwe mwenye hekima machoni. David, sasa wewe ndio umebaki hapa kama kijana mkubwa, usitegemee akili zako. Mungu akupe hekima na maarifa, ili mnaposhirikiana na mama Wilkista jina la Bwana litukuzwe, kwa sababu amani, upendo utaishi katika familia yenu siku zote. Mche Bwana ujiebushe na uovu. Hiyo ndio imebaki. Tumche Bwana na tujiebushe na maovu yoyote. Kwa hivyo ningependa kuwasii familia, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Tukumbuke yote yale mzee aliwafundisha. Tukiri Mungu, naye atanyosha mapito yenu, atawaelekeza, atawabariki, atawapa nguvu, atawapa matumaini, na zaidi ya yote mtapata amani siku zote za maisha yenu. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Tunaomba. Baba na Mungu wetu ishie milele, jina lako litukuzwe. Asante Mungu kwa sababu ya neema na rehema zako. Hata ingawa tunaomboleza kifo cha mzee Nashon Mireli Maina, Baba tuajue ya kwamba ulikuwa karibu na familia wakati mzee alipokuwa anaaga. Na tunajua ya kwamba wewe ndiye mfariji wa pekee. Tuombe faraja, amani, upendo uishi katika familia hii. Mama Wilkista ke mtu ambaye amebaki, Baba tuajua ya kwamba hana nguvu, lakini wewe ndiye utampa nguvu katika jina lako. Tuajua ya kwamba wewe ndiye utampa hekima na maarifa ili washirikiane pamoja na watoto wake, hasa ndugu David pamoja na ndugu na dada zake, ili waishi kwa amani siku zote za maisha yao. Tuomba hii mibango itakapoendelea, tuomba ikamilike ipasavyo na jina lako lisidi kuhimidiwa na kutukuzwa milele. Familia ya Maina nzima, Baba tuomba uwafariji na uwape matumaini ya ufufuo wa wafu. Asante Mungu kwa sababu tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi tangia sasa hadi tamati. Ni katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Asante sana. Kwa hivyo, kwa sababu ya nafasi hii, nataka mwenye anafuata anaitwa Ongati. Na wale wote walikuja kwa ajili ya Ongati watakuja kwa ajili ya picha. Wakiendelea kuja, ningependa nimuite Nat Chairman ama ni Nyauma. Sijui hiyo ni ratiba yenu vile mmepanga. Amwalike Chast Award ndio hiyo familia ingie kwa ajili ya picha. Na kuna ofisa yule wa doubt. Yule ametoka sijui Oma Bay. Anaitwa nani? Rachuonyo. Rachuonyo kama hako hapa tafadhali naomba na wewe usimame na hawa mpiwe picha alafu tumalize. Thank you. Thank you. Wana master of ceremony, pastors ambao umefika mahala hapa, wageni wote, wapendwa waombolezaji, hebu nipungie mkono hewani hata ingawa tuna haya mashishi. Santeni, asanteni. Mungu ni mwema na siku sote Mungu ni mwema na hiyo ndio taswira yake. Mimi ni wa hapa, naitwa Isaac Ondoro Nyauma. Hapa ni nyumbani. Mzee Mreli na mwelewa na mchua na mfahamu. Ningependa kuwapendwa ndugu na dada za mzee na mama Kemunto, mwalimu Mreli David na dada na ndugu sote wako. Mungu awe nanyi. Nimeona waupiri wameongea maneno mengi hapa mazuri. Pamoja na wale ambao wameungana nasi hapa, wapendwa, ni walimu pande zote za tarafa hii na pale mwalimu wetu mwalimu David anapofunza huko Rachuonyo. Kwa hivyo ningependa kumuita Executive Secretary wa Union ako nasi hapa, wana Evans Obiri ambaye atasimama ajiintroduce atulete wageni penye mwenzetu anasema. Bwana karibu. Asante sana ndugu yangu PC. Abantu bami ndo mwezi mwakira asenge njo ya mangana ya nkorera ngoiga. Bia mona sana. Watu akira asenge njo ba kongobo. Ekiagara bari mbo abana bo mugaka. Na basani baito sana. Kuna bono David bunara ari ano yoka le mate. Ni rabiki wa dhati. Na bamu abo. Antu twaranga tikatocha. Tusangobo kongobo na tubaye ngora. Nimeambiwa kuna wale wametoka Rachuonyo, kama wako hapa waje hapa mbele hawataongea, labda ni mmoja tu ndiye ataongea kwa niaba yao. Nikitazama nimeona rafiki yangu hapa ayebono pinganilimo. Our executive secretary, asante kwa nafasi. Bwana David na wenzenu wote, na mimi nimekuja hapa kwa niaba ya walimu wenye tunafunza na wao Rachuonyo East pale Mr. David anafanya kazi. Nimeleta rambirambi zangu na mlikuwa waliongea ama walipiwa picha, lakini kwa ile kikundi yetu yenye ni wakizi tunafanya hapo Homa Bay, tunaleta pole. Mr. David pole. Mimi naitwa Joseph Rioba, nafunza Homa Bay na Rachuonyo East. Nafanya pamoja Mr. Mireri. Pole Mr. Mireri. Asante sana, sijui kama ndio wametoka huko, lakini kama yule ameongea kwa niaba yenu. Asante sana. Tafadhali ningependa hao walimu wenye wamekuja, vile mnatoka tumeweka chombo chetu cha kutolea sadaka kwa ajili ya jamii. Najua wengine wanaweza toka. Kwa hivyo mkisimama mkifika hapa, mnatoa mkitoka. Mkikaa tena tutaki kwenda kurudi kwenu. Kwa hivyo ujipange, ukipatiwa nafasi hata wale wenye wanaingia mnapiwa picha, kama uko na kitu nawaacha hapa tunamalizana. Thank you. Ona leo sababu alimwita mwezi murate na kasemure na ndiye bagandi to chikonyora, turute saruti yakoroga tuwajie kurue ngora. Mbia mono sana. Tutange saruti yesemure. Mbiamo no, no otore gaiga so wonge, no ke ni tingi manoera. Ona yako sa kebu cha chairman. Omyo ke wo cha igata ke moiga gwaranda pressure kwa niaba ya teachers, kiara mire no moe teacher. Kiba ko lako na gocha, na ona yako sa ba etimu ya nat, mwalimu sako na henu chuko cha igato akwebicha, toko ore turwa.
kupeana pole zetu. Pole sana kwa hayo. Thank you. Asante sana wale na nimegoita wale ngai ngoja mure ngoja. Tugoja kwa ngoja kule mwalimu sako wale ni benevolent yani UT ibako na ngoja ndio kwa kwa na sio video ngera chikurantu agete. Na bali mbara anda ta kwa ni mbia mono sana ikiare timu ile ile mwachore te ga ikara so bisi bona ile ro bisi bwanki ni mukambe ko be executive secretary. Tiganya saba sese niye na ndo ndo kubwaterana. Omwali kuwa naiga. Oye omintu mire na bamino. Mungu ya wataka urombo amonye ne amate akora ki. Igo na mama etemo bwato bokomu tiganya saba na inwe abagate jinga kichobo kendu. Omwe na ndo kuwa nenga aba ali mu baito. Moroja magana kuna kona kwa baba na ngo tuita bali. Na mwezi murafu na murafu igo liga tusabire. Abana abakuwa ni koruka tuje kwa bagorora kwa nyina bana ndiye gutara tara iga baraga mbo bitu kubatebi abaza otu akakinungu igo na asabire nga abana abakuwa ni koruka musa basabire mono erinde batoyenge ejinga kikinyororo yo kuibegele school oyo mwalimu sako yamono itariganyuka Samuel Njonga Mireli oyo sirane yanko yane igo asiri bariane Nelia Gusi mwalimu sake ngima asaba ali mu David yali na bande bona David Paul thank you ndiye mano naba atene ya iga oya koro kwa Isaac Ondoro Nyauma nero mo bi sibwe si nyamusi division rango iga oyo minto chofri mwa mago mwansa nero mo treshara mwacho olete didi Jumapili Oyo tima ya tina kingwa lakini yene wala na intu ala yetuwa kubicha David Mireli Omo edi teacher na ndo mwasani itomono Wono ndate kote evanga na kule ilaiga Aba adi mwa mtuti kato baamo Eka la mwamu na ya abeire tuwabu watelana Kwa ntara akura oyo mtono ala mwa chairman na ndo wa a member of the national executive council Iga aromo nene kumbwa Iga mwa edi baga kuwa ne one sentence tuku ulitoto ikaranto kena Bia mwa Mbiya mwono sana mwa executive secretary ya seri waga Njengoro kuna Kennedy Mwanda Umonya kerogo we union ya Mira County Na enda member of the National Executive Council Kwa ni hapa ya wani wa itobonsi Otuwa ikira sengi to this family of mine As several teachers who are our friends Including the son to the late David Uyuru Musanyo ito Na ende tuwa korelega asinere Mbiyamono Currently, we serve in Rachuonyo, asokoleta engora yeito. Igo tigante venga pole, mwaka kamireli, wina bakwani bakwani la, including the pastors, okorile gasiengia. Otorelile, tuwakinile, wamenya saate venga tigati moke, ntugu atikene to wakora, but to accept and move forward. Igo mongino tigara, wanaba mireli, ea mate yonsi ya maina. Inyasaye nkubasabera agerayo ndeko bayigata one thing I know about the family of mine nabantu amanye tinyasaye utari bantu kuna watenga le manga parike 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 ikiramba maye tinyasaye na ndi mama yetinango kutore twins na inyasaye nkuira na nanto boke agero to jukumira na igo nko batenga nyasaye oyo tiga bayigata na ndaba beka mona mogendrete egere mwendo ko mogo seniwa asaba ali mwaito Once more, I want to say thank you. Egasimwa kwa tenengia, asogo tuira ni ofisi, utatika tobuwa tobuwa wa abaiboli, abaiboli kuwa nirabana. Kuwa nirabana karaba achireka, naenda abana tika waka ende kanisa. On Saturday, tika abana waka ende kanisa. On Sunday, tika abana waka ende kanisa. Abana moku batika mbaki nila se kanisa, nkuba ajabari chinungu, moroche mete muasimeke, nkuba ajabari chinungu. Naenda wako bachanturiko chikoba. Ikiagira kotara ne nungwere gotime goto kumunta bare dotare gotera iga bible kolega asiye ino you are running away from your responsibility parents inga ki abana babe tena ino babe nogete wono ndo kwate ke baruege kwa kutoka tumba iga tunakole nabo mbate vinga nyasaye oyo mbiya mono sana kwa niapa ya nat tuarure 1000 mbiya mono Kwa sababu ya hiyo nafasi, kuna yule ofisa ambaye alitoka Rachuonyo. Yule wa doubt. Ako wapi? Madam yule ambaye. Nataka ni malisane na hawa, alafu nilisema, wale jamii ya ungati, ingie hapa. Tafadhali, mahali wapo.
kama huyu ametoka ningesema ni afueni kwa sababu ametupatia fursa. Wapi Ongati? Ongati. Ongati na jamii yake wala wote wamekuja kwa ajili ya Ongati. Mnaingia hapa mnapiga picha kama uko na nini na uchi kidogo ile tunasema sadaka ya kuombolesha na jamii unaiweka hapa. Tafadhali kucheni familia ya Ongati haijafika hapa. Haraka sana. Sasa hapa hakuna kuongea, ni kusimama tu, tunapiga picha, tunaweka sadaka, tunatoka. Kama kwaya yenye ilitoka Nairobi na imeimba ya Sunset, nipiga mstari hapa. Mpige picha na Ongati na familia yake. Tufanye haraka. Na ukitarajia kuna nafasi nyingine utaipata, hakuna. Hii ndio fursa ya kipekee. Jiunge na lile kundi ambao umeona umehusika nalo kabisa, limekufanya umekuja hapa kwa ajili ya kuombaleza. Mwenye picha akiniambia hiyo maneno imeisha, angenisaidia sana. Mwenye picha, kasi imekuwa. Ongati na familia yake ndio hiyo wanapiwa picha. Singieni kwa hii group. Kama huko. Hakuna nafasi nyingine tena. Fanyeni haraka. Bali yabe mwara wa shibi kichabu ya galende mwa asogota kororekana. Biyamono, biyamono. Robert. Robert ine yuri. Robert kipanga haraka. Aba hako na kwe wanga. Iwa ntake te echa mi ya marem Tom. Nere kubwati. Aye bariba. Wale wamefika kwa ajili ya Robert. Kama wachafika, Robert inamweka kando mpaka wakati mwingine. Watoto kujeni basi mpiwe picha. Aba luya mbaraika, wametoka Western wako njiani. Songa huko mpiwe picha. Basi, thank you. Ondepe hii, alakuruwe community yao, janga isa uliyawa. Kei. Biyamono asoko basira. Igo, mabu. Na yonye, wana emu saniki wachira ora isaransabu kiyote kiri. Wana emu no kiyote kateri, wakandiro wata kwanyawa. Ose na lieli, chikase ni varavi, chikase ni nomo wocho inya. If you don't know. Iba kaa ndiri na yale mkwa chikase ni. Biyamono asoko mosira. Biyamono na aradi kebachira wange, ya saba sisini. Ubuwe bicha. Biyamono sana. Korama wako iga, ekero mokwere na kujawinya saba sisini. Ya saba sisini, biyamono asoko mosira. Tikango ndo e-family ya Dalet Tom, ikiongozwa na ndugu David. Tafadhali kucheni, wale watoto wa marehemu Tom wakiingia hapa. Baribacha asenge njo e-family ya Tom, ngaibari, nchua sobu wangu, tuakoli, mabu sani mbalaba ange, basi ileta wana hawa. Batike tuboka, nyasaya nabari ndetema. Man, babu watawa sani, they have good friends. Na yonye kumbuto wakubicha, na wana wakwana kuba inyola, njocho ini, njoma zetita wakani to wakubicha. Njoo wakubicha. Mabu ne ndege mbu na goyote ere ngora. Mabu, wakubicha. Mabu wabande mpono wakucha, akana nivere isoto, kiara ntubu watinkwana. Biyamono ekwaya yekerubo nga yere. Tora ayana abande bana kwe banga. Bonyunyu bosekerubo iria ikire nere liere tayari. Ikosa. Okay, ayye itasem kwaya. Iko wapi? Ekwaya ina ayeri giri kurumambi sana ebolete. Awako. Wako wapi bonyunyu ama wameokoba kuimba mbele ya watu. Biyamono ekiarandoche kwaya yeta iyo. Kora angelinde
ekwaye kurukwanga ngora angelinde ekwaya ekurukwanga diarosas naibare. Where are they? Ay, wanakuja pole pole mpaka nimesahau kama diarosas ikora atika wanake ikiagera abage ni aba batene ni rekya na barangirie ge kasana baka na ira namba iyo ye kwaye ya chera boss toy ni ase asabage ni aba kwa ajili ya Naomi na Marita yani score ni kula se furahi kwa mwenye dhambi mmoja atubu ye ajiunge na Mungu tunapojenga kanisa tuajianda Thank you.
Amina. Alice ameingia hapa na jamii yake, wale wote ambao wamekuja kwa ajili ya Alice. Wako wapi? Ninyokari na sebu angalina na ukwana mana kwewa angatomi nyoketole ndi chinsa. Mabu. Kono arabale bicha ene familia Alice. Ponsi balibata senge nde Alice. Kuruwa saka sogate. Aba hiri bakere ngencho. Nabuwa abale maya gayabo. Ibo wane nchera mwe wanga na mwata kete mwe. Ibo nchena ate bile mbiye mono. Asenge joko baage micha ndoto bija yali basi akaraba akorire ino mpete bakora maboko iga sukuru mungu byamo na gajaba ikimose semigwe twabatirie familia doubt na jamii yako fasta twende mbio baratore alafu akimaliza marita atafuata mata ataingia na ile grupu yake alafu tuone hiyo jamii imeisha wakimaliza mpaka tembere. Abas wat bang awam ni ribos bukara, baru batin ini. Nah baca kebar, perubahan hukum, baru perubahan awam ni batin ini. Bas, siapa yang pinjat? Biar mono. Bas, tokara mabok kau ya. Tuh bas sebelah Maya, biar mono tu serans. Yang kedua, Islam Miriam dah mata, ngai bari. Biar mono. Islam Miriam mata ngai bari. Mahu asal bangga, kakin kau nak rezeki saya ni dari asal kerjora, apa tu orang tu itu ya. Mahu ikan bangga bangga sah, bangga macam apa tekar? Beri bantu orang awam mahu, ni dia bersama tu beri nak urut nak kue bangga, nak beri bantu asing yang dia mahu, apa mai lah ya? Biar mana kere, ibu kita ini le, kurwa sesetah biar marita, nayar mana muswat biar mana le, ayah mana ti kara ini mukio kawak, na, kata tu aku, balikan deh muk, eh rumah apa, na aku anak kangen anak kamu, asal orang sesetah urusan rumah mana le, rumah tu ni berasa sih itu ya, staff. Estás una yard. Oh. ¿Qué van a hacer en Jerry, verdad? ¿Cuál es el que lo guía tal por ti? Hasta ahorita por el mismo. ¿Cuál ya para allá su curva de once? ¿Por dos manetimos que no hay arenga? ¿No me queda para hacer dos curvas de once? ¿Hasta en caso de oscuro no vale? ¿A la alma no vale en caso de once? ¿Por qué se responde? Así en este museo. Dalam nasri baga, dalam apa yang kita bertanya, kurba samar west mukerango, kodi cinci. Marita, ika rumana, ane, umroh untuk mana yang nyamete umwaka, sa nasuni mereli. Iko marita sih tari, nanti mana aku ada lagi, teh,
Tukore kurwo. Ira,
asoba kwa mwogo. Eto kwa na uwa mdo minto wikista. Ani tiyo unyale kwa ba okobe ntikada ime ya Yesu. Umane nga igwa ugwa ti nimba iwele na enda basura abange. Tuwa nisha tukwa ti nimba iwele. Umane David ni tola sako baka ukwa jekani kwa. Ajabane kwa nini baka nye siro jeso. Na abana ba mino. Aba bako sire. Wete ase kimpwa na kiao. Eki kuru matama ni kama tenu no malisha. Kasama senwe na enda kanda kwa seni kubagata. Ninga kia yega utwala masikani. Eri mwanya nga umano mitanaro wa kwa tasemia. Kuhetea sama nika machenu. Na hini mwese neke miyama nika machenu. Koki neme ya nika machenu. Ega na maumo mineme ni nemi yororo. Loku wa niyo pororo. Nebri ya nila diyebi yororo. Ega na amenye ase. Emi ya kena saka niki amenye. Mbija mwanda ase. Kwa hivya bai kila hivya. Mungine kimundonya ya kuna harakukwana na mawakwana. Entengo va a querer enviármelo a pasar a mi todo como acá. Nace en mi ley, así en que le hizo un sueño de. Aquí enviármelo a su momento, pues en la que era una regonada, no nace en estar ahí, diga de mamá. Pues en la era un rally de aquí en el era un polio lo vendo cual. Bueno, ni tu cuarto lo vendo. Entonces, la va a querer enviármelo a pasar a mi todo así a bajo corrupción, si vamos a caminar. La roicia hubiera ido en sábado y por tu agua y tras amor acá. Víamonos a, víamonos a todo por. Víamonos, momina. Es que era acuario de higo, es que hay estar a tierra, la ibaré. David, neche, ne familia y no yon, elía mire el yok, específicamente, mire el family, yok, echa el inde, o yo guato moganongati, acuane, abandem. David na kwa ane, kangana kama na marita, alafu, kutaona yu manene na isha aji. Kwa ya haki, kura wali bagasini, nika wande wate newe chiyabuga, abesa, njue family, kwa ya, kawe imutu ye kwa ya la kurumaya. Kukamutu, good. Abande nga iba achi nene. Na hende muta yote mparangeli kabele, kia na wata yungu ngari wakia, na muata yote mwaka yungu eka yungu. Nabo nyunyu. Na wakua ni inga mbiye mwle mwesi. Mbiye mwle nande. Tato turu wanele ile. Onyari lewa kolega asie nkongu. Tuwa renge, e familia renge nsemono. Lakini nyasa otoru, nyasa otoko nyiramu na tata na mama. Waturu wanele ile mpaka wano tuwa nyariko batuko tenena. Nyasa hake ndeleko turu wanele la. Nanda atuwa balumuwa wana nege kera atuwa roche nga. Data asira wano na hitu utura hapa soko kurakini ni asa otoko onyire tuwale mire ntore mete. Mwke andere kutusabire keno moko geno musabire familie ye. Ege andere kukwata na mne kero tato minta alinge moyo. Tuwa wata ine tuwancha ine na wana wa mito. Tuke andere kuwancha na waigo. Waka njige saache ege kera tato minta era atebete ega ilo teleteke wawo. Aka genda iguru. Na hitu na mwoto yuwete na nyasa hitu ato buwate tuwete rene. Na wasalamia wote wale ambao watu wamekuja hata kusanyika hapa kuja kutushika mkono kwa mazishi ya father in law. Na ndamkosa sana father in law, alikuwa mtu mzuri, alinikaribisha kwa hiyo poma, alinikaribisha, nilijisikia niko huru nyumbani. Sijui ndamkosa sana, namwombea Mungu amweke mahali pema peponi. Kise mochosi, awa chikolera, enda awa kwa niwa hile buya. Ese li tango kuropa hati, jino mwomro kata tu, iso mochi. Teki nero mwone, uyo kabira kita kato soko tanyora hake, umwako liyo yeta, umwako uyo yeta tetenyosi, nero hile nero tata, nakini ito unyo kosawa, mwato konyo. Infati tata higa alengo mwondu uko kunya, kime tina hawa tevi, omo mwono kolo kike mwondu, Momo ngunu kukuta, momo wako kukuta hata. Yuu, momo nginaya kaimo kilie, ili toko kukwega tonga. Kuruwa, ya mawagwa, oreta chichi, nyanya, oni. Yomu waka mireli, ya lukwa tibuna yae, paka sondu.
Onya ya kuimu kibando, ucho ni kikonge, ucho ni klase, rinde urocha banta kutuwa veri na tuliga. Omu waka tata, iga uoburu mono. Oburu, oburu, oburu mono. Wakini ya kiyo ukumia, tata akwete, usaka sira, ese ngencho, akateba. Kengu, mkidane kina ila katea, ati mbobwa. Arafu. No, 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 wana uroche aba yegi mpura kusaba mama umungi na mama wili kisa ke mtu aki mama pole no ayu wasili umu ancho pole lakini itu ke mo tu umirane pwensi we are traveling we are travelers kuro umu otoroko wako yenda toli ketu sabirane nento let us get prepared asanti pinya sawa sisemi mwishu mboka kwa nengane yemo ya chapuna o yotom ya kwa nengane yemo hende nare meta sana na wako mwesi mbia mure nare oteba mbia mono asui kama tanga ya sokoro sokoro nere orenge ekero tata sirete wono ose nere na tigarete nere kwa na menyele na sokoro matuka mange na ende na mwanchite mwono konya saye na mwanchite kubwa enjera na mwanchite ko na kie kia muirelete ono mbia mwono mwens tinko nyara ukua na kende kenge lakini nda tebenga sokoro yoyomo na toseme tibi ntibi nge sana ibi ntobira tokonyo mabogocha nobo tole boniga nobo buetire tuwa bitume kire sana bono asanti nende mbia mono sana aso witaga iga erinde kotoremia mbia mono anda minto no nyatara sama we na bakwa ndi wiri wiya nti na bona ale ko irali bageri iga asenge nje yo chaka kotega nga kerama kwiri agocha makweli ni gabu ate ogosuno konene makweli atwara ugoba makweli atwara ama woli amange familia ekara tu asirita ata yo tu egoria ama woli amange lakini rende go itra sama sabaino no go chaba premia chinga kechi iga chon sechi wiki bere akiki agarire ero iga tu atene nego sibaino tore ne chinguru wana niko nare wa tewa nga tata, niko arenge priest. Apole mirimo ya ya huya, eka gara agatoro kia njira, kukia senya saa. No, nyengo cha senka ya aye, ugu anchani ya ugu atana ugu aliko gara alikuwa aliga niya wanto, ucha senka ya ayata ugu ati ugu oba. Wako nyamarine njira kwa tewa nga karibu toga nungu nginakura siri ndage loli. Arengo yu ugu anchani ya wanene. Bono riva kali yayo ndete yora alifiri umuntu ora alifiri gwe kanya saa nawe kunyare kana mwanya ke mwanya bantu tukagere nga umuro manne mna tikara na ali kirani asichinguru cheita na batora bento nyara lakini gwe tra sama sabaino na batora nyare ate kana ra rete igama nyete nge family yawe tire kere amo anda agateba nga mugendere kwa no wa muguria na batigire muri na borogwo imungatana neka na ndi muguere oya tigire the sum of the responsibility simu muramu anene wana na sema ili nga goitra sama sabai na sengi yotanya na singu kitu ndutueka ti responsibility chiri atigero chokobeka abana bamu abamo na komenta uwanchani wulia
tu haringi na waru kwa menterania, kwa wabunge mono, ama sabaino, na alara kakonye. Asomu ngina mamu utiga ile, niko nareko kwa sabangu wa mwaremu, andote nneko kongu. Miaka na haveire na ye, miaka saidi ya merongewele ni tano, kituwa na kuwele na kiara na ye. Aseme ili nga, kukua nchani voli ya, nechisa mirinye sako, ete kwa maito kuna kamine na wanto vaho, na ande jimente kani. Ono, niko na haveire sabangu ha, eke romo kwa genda, mwena numare mbu yeso, habana wa mintu kuna tuwa tigirwe, Uguancha ni ulitata tutika kwa mente mono. Kwa mente uguancha na kuhitania. Una tuancha ini. Kero mwako ya na mtu sabirani mono. Maende mwaka ya ndali iso ira kunya saba sisi ni. Pia mwana sini kia uguantekar. Upendo, upendo, nitunda laro. Abana ba nyasaye abatata abamama aba mtabata konyo ya korusi bona ko samaro na ba iri bosi pi na ba kwa nindi ya mole mwese ndi ya mano tato minto na shon mireri awa to banjani ngaro na terera upendo tata kwajete ona tuwale ko tukwale ka runo sentu na abana ba etole iko to ngamuna basibati kwa mwabo
kurera tata no kuanza nivolia sokoro na baba watiye tasenkeye ogendre kubaterana asobwamo mbara ngabana bana bamireri abana bakengwe abana basenisi bonsi bakabatiantiane to asobwamo okorumwa no mireri esare meiwe omokonye abali bakiantiane bonsi nabo igo yongo basabira abana bali bamito bale mungu asega siengi abakora esaite abasenie amona abana bamito bonsi abetiantiane bonsi nitiango tiane tokende toko basabira mono esaba sesenie amona basani baito bonsi kuti sema chionsi abanya ariko bagutsira mono tokwa kera nyasaye utombia mono ikiagara tato minto ye aligania nande tuwege nitenga nage ando tata ase abana ba minto mwakwanire ingo chikoba umutambe ntagete obeka mangana asobwenge ungati kwa mangana tata teba ingana lieta angani kia garanta kito kulikuana liwe elu nalire aga teba na tatari nga yoni doke nyakundi ya teba buye iga aende nako teba tinga kwa kereti mina kuwana nomu gara estari ngitego etego sinya aga teba inoanya kinomu nene iga tokora kende utara tebi daktari ngo daktari na abata birina kinguru ekyo tibwate mano ekerura to bwate togenda mutu nitege ndo yakabere data no mafemi ningi nyore teri mama na arali ekera tu ama kana iga kera to kuti kubata na iga muno kubata na kore no kubanyera data no mafemi olenge yawo to range no no mino yone intuwa na togambe amanya kwatawa njena igite standard 7 nyoka aika standard 4 ayebono wakire mpaka etigiri noyo kore mpaka diploma oloro tetutwa igete iga ngogwenere tobote miyoyonde ngogwenere tobono kugambiro yonde ono mwakire pekaranti abasomu tetutwa igete iga mo karaga na mura gamba ge gotne mamanya gotu tokabunga gwato mongono na tagenda lele bono mamo gapa tuta vidina ndogo ta kugamberu nere na ine gode gode tigera mpaka akaje kukubina ina mita ata akara no mo gino na aji ko iru ho akate bana ne kene to kende kono kurweri kutu aja ko kende asari na nefi na tawa bana iki agara kote bina kono itu kaba alo igor tura igo na hari kwa masemi tani kuwa abakina kia enatu iga ako keira nyo vera na nabono inwe kono lorobo na timura agapigu na abantu kwa rinse yeine bono imiteza igendo yakabere abana abaminto na abatebi buya musike abayibori bari batigayire naenda abateba moni were na ite tari je moko iwera mo saberanie irinde yasanga igendo ki kintu kyango cheito kyandi cheito tobere ange anie kera mangana abeire kuche no mare musana ega kiwekana byambetire ekerago de victory no mwalimu onde tima ito sana ja oyo rago de na stop where you are. I have one word to tell you before I go. Nkarona ukwana kuno oliogo kwana na ligamba nyete bono. Ngate byo mwalimu oyo ro twalenge gali aye na karate nena. Ekerate nena agande kwatene nile. Nga yogo tene ne ga singo stop there. Amangana ngo kwatebinaye. Inche na boda korore go siti korora lakini toba no kuoba otene ne bokongu e familie ye ne akpako igwere na ayo wa igwere kere ba go mo teterania na to teteria onde bwes mo wabo wororo na ida ateba kwarorire nango kuana iga no mure munde Owore mwoyo buna buna ala have given you that courage so that you move ahead and the two things tibare and three now that I am not there. Na dokore bintu tibare and three kia gana takore biki? Anko mwoni na arari. Iga mwoyo tata kamotebia
kuhu tanga nila igoro nchebono nako niki na achire igoro uwae igoro nkogenda igoro kia gira njetini kuhira na narostile eke nawa temumurumu hapo igoro jeta igwetabu ya toro robo nene akamewa ndemi na ntegerele na tebiri iso na buawa na tebiri eki ya nawa tebiri ya nawa tebiri mbua buatie lakini yesa hame na bairenga kama yako kore roba tewa na tera na ndoke ndoki uikarali inko naenda kama yote na bono bo tuko bua herile angewa koleki eke ene kia manganonsi diletwe imogete kwa chiko mwoja tumanye tena ngo chare nka kole lwe tuta kumuko kore na omuke ya tuga prepare well adili liya reba tewa nobo tuko bua ono bua herile angewa kia moke eke ene ina bogo chiko kia data karara igwa wana wa mintu iga tubu atira ne nondura urarore ina tebe change iga to change itoba bali bata go change ya ikia era bantu bosi bai wete na ene bato sabirani tigamba tebe ne ndege ntekemo e familia ye ya mwama ina yonsi aso koi wana karokuo mboma na mambia obuge na endo kwa soime marogoba ege taka papa kore deki igo no wore soime obwe so ya sotanya igo wana wali bare isko ru isko ba ko ja koreta omunu na na kina kina ke inuto saberani ekiagera baba ma ukuru igo arawa de bana onya mwaeta na mambia indira Mutana koraki nyasae yabatsini ikiagera mwaja korora muna tata ko eniwa for those who not understand I want to talk only one word my father was courageous and I promised that we should be courageous in the church up to the last minute he also said we need to be united and he added over again take me one on target Musa Berani What he handed over, now what he handed over all my friends to you. Not only friends, I've also handed over my what? Enemies. Those enemies, for friends, you keep on with them. For enemies, make sure you change them to be friends. God, he kina kinko cha kwa na yasaye, ato kukati siye, baribare, enkereti enemies, baribare, kikaro mundu kutuarare, enemies and what? Friends. We need not to have now enemies, now that our father has gone. We need now to make friends and we move ahead courageously. May God bless you. As I call upon Peterson, Dan was not there. Dan, come. Jane, also come. Oyoga, abari, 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 Dan, you have a word to say, but before you talk, Dan, we have Jane. Talk one word about your father-in-law. Barizelu nyote. Mina sema, na shukuru mungu, lakini, tulipoteza mzee mwenye alikuwa na bibi, na mwenye tulikuwa tunampenda. Kwa hivyo, mungu amlaze roho yake, mahali pazuri. I want to go and hire him and everything.